Mwili hapa hivi sio? Wote wanajituma sana. Nataka uniambie unaprefer mgani sana? Wa kwanza. Set it. Diana Codes. Unamjua? Nimemsikia. Ama wrong number. Shekina Karen. Shekina Karen all the way. Unajua? Huyo artist ni mbaya. Mbona? Au hata sima. Umesikia ni zake? Venye na flow fiti. Unajua City 2 ni one time artist. Huyo mtu alitoka out of hata song yake ilikuwa kwa archive. Ikaiti kibati mbaya. But Shekina ni msanii hapa hapa kulishi. Huwa anatoa mbo moja tamtamu tena sana. So na prefer. Kabisa kabisa, we out.